The Minister of Foreign Affairs, Monica Juma. This comes after their family member died in Malawi and the body of the deceased was brought back home without a head. Sadly, the family is said to be very poor and lives in a rental house after they were chased away from Cherangany during the election violence, rather the post-election violence that was witnessed in 2007-2008. Human Rights Department, led by Violet Mwagilu, have urged the government to intervene and respond promptly and immediately because the Luhya culture doesn't allow one to be buried without the head. Alikuwa naenda Malawi ama Zambia. Sasa vile alivyo fika, akaingia kwa Malawi, karibu kilomita 40 vile ninavyoambiwa kufika Lilongwe, ndiyo alisema, ndiyo hii gari ilionekana ikiwa kwa mteremko. Sasa mwenyewe akahisi linaenda kwa mteremko, hii yenye kushikana, kushika mikuu ya nyuma, sijui inaitwa propeller or whatever, ikakatika. Hiyo ilivyokatika, gari sasa likaenda, sasa likaanza mwendo wa mteremko. Namna ya kuzuia breki haikuweza. Sasa ili container likasukuma gari, likaenda na mwendo sana, alicharibu lakini likamshinda.